wanaanza kutupiga. Wanatupiga kwa nini? Wanatupiga hapa sasa. Umeona tunaanza kupigwa. Hii nini? Leo siko siku ya mechi, kwa nini tunapigwa? Kwa nini tunapigwa leo sio siku ya mechi? Tunapigwa leo sio siku ya mechi, wanaleta fujo, wanatupiga kwa nini? Mnapiga watu sio siku ya mechi, mnapiga watu kwa nini? Leo hamna mechi, mnatupigia nini nyie? Mbona mlikuja kwetu vizuri tu? Taratibu gani? Taratibu gani? Mnapiga wachezaji wetu kwa nini leo sio siku ya mechi? Mnampiga kocha? Mnampiga kocha? Pardon. Wanapiga kocha kwa nini? Wanampiga kocha? Mnampiga kocha kwa nini? Why? Kwa nini mnampiga kocha? That's a foolish people. They are beating even the coach. Ça c'est quoi? Où est-ce que mon élève est? Babette, tu es entraîneur. Kindo Kessin. Directement à Stade, vous êtes investir. Bindo Koy. Bindo Kindo Kia Pamba. Babette, tu es entraîneur. Zoba, vous êtes pour la lobby. Tu es un niveau à Babette, mais Zoba est un coach. Wataingia. Wanagoma tu lakini wataingia. Wapelekee moto. Pelekea moto.